Na kwingineko, wakazi wa wadi ya Lwandanyi, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, wamehamasishwa kuhusu athari za virusi hatari vya monkeypox, huku wito ukitolewa kwa wananchi kuhakikisha wanazingatia usafi wa hali ya juu ili kuepuka maambukizi ya virusi hivyo. Ni uhamasisho ulioongozwa na Pamela Chepkonga, ambaye ni msaidizi wa kamishna wa Lwandanyi, akiwataka wananchi hasa wa mpakani Lwakhakha kuwa waangalifu na kuhakikisha wanadumisha usafi wa hali ya juu, kando na kuwasihi kupitia maeneo rasmi ya kupata vipimo ili kubaini iwapo wameathirika na virusi vya mpox. Mtu mmoja aliyethibitishwa kuambukizwa humu nchini alitangazwa kuwa amepona na Wizara ya Afya. Unakuwa na rising body temperature above the normal, alafu unakuwa na skin rash, alafu sore throat, headache, alafu body nini, weakness, general body weakness, back pain na swollen lymph nodes. So mtu akisha present such a signs, we interview ametembea namna gani. Alafu tukipata mtu akiwa na such a signs, we keep him or her for isolation, then we inform the higher authorities whereby they will come to take sample and take it to the health laboratories ama kino. Leo tumekuwa na shughuli ya kuhamasisha wananchi wa Lwandanyi kuhusu janga ambalo limetokezea la monkeypox, ambalo eneo letu la Lwandanyi ni kama iko kwa border point, tumeenda hadi kwa Lwakhakha, tumepita Rorotiandet, tumekuwa na chiefs na sister chiefs wetu tukihamasisha wananchi kwamba wajikinge kutokana na hili janga la monkeypox. Dalili ambazo huwa zinatokezea katika hili janga ni kuwa na joto jingi mwilini, upele, halafu mara kwa mara tunahimiza wananchi wakuwe na maji, wanawe mkono, wa sanitize, waangalie distance, wa observe social distance, wasikwe wakaribiane sana. Na mtu akipatikana na dalili hizi anashauriwa kutembelea kituo cha afya ili apate kuangaliwa zaidi na apate matibabu kwa haraka.